بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. تعانسكم سيفونكم شكور الله تبارك وتعالى. سالنا سلام زمنده ومويش ومنبي مبورا وفيومبي mwalimu wetu mpenzi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahali zake na sahaba zake kiram, na waislamu wote watakubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi usikia mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Wiki jana watukufu waislamu, tulizipitia kuanzia aya takriban ya 66 mpaka tukafikia kwenye aya ya 73 katika suratu Al-Baqara. Tukawa tumekipitia kisa ambacho ndio sababu za sura hii kuitwa suratu Al-Baqara. Leo ndugu zangu Waislamu, kiadabu ilikuwa mimi nisitoe darasa, maana mwalimu wangu yuko hapa pembezoni mwangu, rafikum barakallah. Na maana unaona adabu ya elimu ndivyo ilivyo, hawa ndio ambao wametulea katika uwanja wa elimu miaka hiyo, bado tungali tunainukia inukia. Alhamdulillah, mengi mazuri malezi na elimu walitupa, alhamdulillah. Na ndio maana mnaona na sisi ingalau tunajikongoja kusimama mbele zenu. Tunamuomba Allah awape maisha marefu, awabariki, awahifadhi walimu zetu, awatimizie ndoto zao zilizokuwa nzuri, Allahumma amin. Leo kabla ya kuendelea, ndugu zangu, katika taratibu ya kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'an Al-Karim, huwa kila tunapomaliza ukurasa wanatupa fawaid huku chini, lakini wiki jana kutokana na muda
hatukupata namna ya kuzigusa faida, kuanzia aya ya 62 mpaka aya ya 69 kwenye ukurasa ambao tuliopita. Tunazitoa kwanza faida, halafu ndio tutaendelea kuanzia aya ambayo tumepangilia katika siku yetu ya leo. Naam, min fawaidil ayat, katika faida za aya. Na faida ambayo tunataka kuisoma ni ile ambayo iko katika aya ya 62, wale wenye misafu wanaiona: innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara wasabiina man amana billahi wal yawmil akhir. Tulisema wiki jana, huyo wakati, wiki juzi, ya kwamba aya mfano wa hizi, ndugu zangu Waislamu, ni aya ambazo manaswara wanaingiza ndani yake shubha, kuonyesha kwamba sio lazima mtu kuwa Muislamu ili kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Tulizungumzia kwa kirefu tulipoifikia, lakini kwenye faida anatuambia alhukmu almadhkuru fil ayati alula, hukumu ambayo imetajwa katika hii aya ya mwanzo katika huu ukurasa, lima qabla bi'thati nabii sallallahu alayhi wasallama, kwamba hayo yametumika kabla ya kuja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa maana ya kwamba Mayahudi waliomwamini mtume Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam, ukweli wa kumwamini, hao wataipata pepo ya Allah. Na manaswara waliomwamini zama hizo, waliomwamini mtume Isa wakati wake, hao waliomwamini ukweli wa kumwamini wataipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Wa amma ba'da bi'thatihi, ama baada ya kutumwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama, fa inna ad-dina al-mardiyya 'inda Allahi huwa al-Islam, basi dini anayoridhia Allah ni Uislamu pekee. Yani kwa maana ya kwamba mnaswara wakati huyu na mwenye kumfuata mtume Musa Myahudi au dini yoyote ile, hatokubaliwa baada ya kutumwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kuwa dini anayoridhia Allah ni Uislamu, la yakbalu ghairahu, Allah hakubali dini nyingine kinyume na Uislamu. Kama qala ta'ala, kama alivyosema mwenyewe katika surati Ali Imran aya 85, wa man yabtaghi ghaira al-islami dina falan yuqbala minhu, atakayetafuta, atakayefuata dini nyingine kinyume na Uislamu, basi huyo yeye na dini yake hatokubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo huyo mlango umefungwa, ndugu zangu, ili akusema kwamba lugha zetu za mjini, mwanamke hana dini bwana, kila watu kikubwa tu ni kumwamini Allah, hicho kitu hamna. Huu ni wakati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wanatakiwa watu wote wamfuate mtume. Tulitoa ahadith zinazothibitisha jambo hilo. Kwa hivyo faida ya pili, wametupa faida tatu tu. Faida ya pili ambayo imekuja katika huyu ukurasa ni katika aya ya 65, ndio ametoa faida, kauli ya Allah, walaqad alimtumul ladhina atadaw minkum fis sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasiin. Aya hii tulishaifasiri, wanatupa faida yake ya kwamba qad yu'ajjilu Allahu al-'uqubata 'an ba'dhi al-ma'asi fi ad-dunya qabla al-akhirah. Inaweza kafikia wakati Allah tabaraka wa ta'ala akaleta adhabu haraka kwa mja wake, akaitanguliza hapa hapa duniani kabla ya akhira. Tufanye tahadhari, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo unayafanya yote yale, usidhani kwamba Allah hakuone. Anakuona na ana uwezo wa kuletea adhabu kwanza hapa hapa duniani, kama alivyowafanya watu wa Sabti ambao aliwageuza kuwa nyani hapa hapa duniani. Kwa hivyo kuna wakati Allah anaileta adhabu hapa hapa duniani, litakuwa tadhkira, ili iwe ni ukumbusho,
yata'idhu biha nnasu, ili watu wapate kuwaidhika kwa ukumbusho huyo. Fayahdharu mukhalafata amri Allahi ta'ala, wajitahadhari na kwenda kinyume na amri ya Allah tabaraka wa ta'ala. Faida ya tatu ambayo ni ya mwisho katika huyu kurasa, ndugu zangu, imekuja katika kisa kizima cha ng'ombe, kisa cha ambayo sababu ya hii sura kuitwa Suratul Baqara, kisa cha ng'ombe ambacho tulikieleza wiki jana. Wakatuambia anna man dayyaqa ala nafsihi, kwamba yule yoyote ambaye atakayewekea uzito nafsi yake, palikuwa pakuwepesi, lakini yeye akaiwekea uzito nafsi yake, basi shuddida alaiha, na yeye atawekewa uzito. Yaani ukichokotea kama kisibani Israila, Allah amewaambia Mtume Musa, akamwambia inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara, Allah kuamrisheni mumchinje ng'ombe. Bimaana baqara imekuja ni ismu nakira, ni ng'ombe yoyote tu ile, lakini wao wakatakuuliza kuuliza, wakenda wanawekewa masharti masharti masharti. Kwa hivyo kadiri wewe unavyo jambo la kawaida unaliwekea uzito, ndivyo utakavyowekewa uzito na wewe. Hizo ni faida ambazo tuliziacha wiki jana. Leo ndugu zangu, tutaendelea katika aya ya 74. Naam, kauli ya Allah tabaraka wa taala, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa. Subhanallah, wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu alanhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Hii ndio aya ambayo tutaanza leo kwenye tafsir, kwenye kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsir al-Qur'an al-Karim. Alafu tutaweka fawaid zingine kwenye tafsiri zingine ili kunogesha kabisa tafsiri yetu hii. Wanatuambia thumma qasat qulubukum min ba'di hadhihi al-mawa'idh al-baligha wal-mu'jizat al-bahira, kisha zikawa ngumu roho zenu. Wanaambiwa Bani Israila, ambao ndugu zangu wameshuhudia kwa macho yao kipande cha nyama ya ng'ombe kinapigwa kwenye maiti, maiti ikaamka na ikazungumza, wanaona kwa macho, sio kusikia mawaidha, wanashuhudia tukio, wanalieshi kabisa. Lakini ahadi waliivunja kwamba wakionyeshwa hilo jambo watamwamini Allah ukweli wa kumwamini, watatekeleza amri ya Allah. Lakini pamoja na yote hayo, roho zao, ndio Allah anasema, roho zao zikawa ngumu. Thumma qasat qulubukum min ba'di hadhihi almawa'idhi albaligha, kisha roho zenu zikawa ngumu baada ya haya mawaidha yenye kumfika mtu. Walmujizati albahira, na muujiza, miujiza iliyokuwa wazi walishuhudia kwa macho yao. Hatta swara mithlu alhijara, mpaka wakawa roho zao zikawa mfano wa mawe. Bal ashaddu, bali zikawa zaidi ngumu zaidi hata ya mawe. Bal ashaddu salabati minha, zikawa ni ngumu zaidi kuliko hata mawe kabisa. Fahiya la tatahawal an haliha abadan, zikawa ni nafsi ambazo hazitoki kwenye hali yake milele. Yani pamoja na mawaidha, pamoja na miujiza, roho hazibadiliki, zimebaki ni vile vile tu. Tunapenda kusema ndugu zangu, ndio zile roho ambazo zimefungwa vibaya, ambavyo vime ndani havina nafasi ya kutoka, na vizuri ambavyo vimo nje ya roho hizo
havina nafasi ya kuingia. Roho ikifikia katika stadi kama vile hiyo, ikifikia katika daraja kama vile hiyo, ndiyo haya mabalaa, ndugu zangu, mawaidha ya aina yoyote yale, yenye utasikia, yenye utaona, hayatokusaidia chochote kile. Fahiya la tatahawalu an haliha abadan, zinakuwa ni roho ambazo hazibadiliki kwenye hali zao milele kabisa. Wa amma alhijara, ama mawe ndugu zangu, fatataghayyaru wa tatahawalu, ufikia mawe yakageuka. Yakageukaje ndugu zangu? Allah mwenyewe anatueleza, fa inna min alhijara, kwa kuwa miongoni mwa mawe, ma yatafajjaru minhu alanhar, yako yale ambayo yanapasuka, panatoka ndani yake maji. Alafu Allah akatumia anhar, mto kabisa. Subhanallah. Wa inna minha, na miongoni mwa hayo mawe, lama yatashaqqaqu fayakhruju minhu alma yanabi'a jari'a fil ardi, yanatoka maji ndani ya jiwe, yanakuwa mfano wa chemchemi mwenye kutembea kwenye ardhi. Ndugu zangu Waislamu, hii ni kuonyesha kwamba haya mawe ugumu wake umeshindwa na roho za Bani Israila, ambazo zao hazigeuki kwa hali yoyote. Lakini mawe na ugumu tunaoujua, inafikia yanageuka mpaka ndani yake yanatoka mawe. Bali sio hayo tu, yantafi'u biha an-nasu wad-dawab, watu wananufaika kutokana na maji hayo yanatoka ndani ya mawe na minyama. Wa minha, na miongoni mwa hayo mawe, ma yasqutu min aali aljibal, yako yale mawe ambayo yanaanguka ndugu zangu kutoka juu kwenye milima huko mbali kabisa. Khashiyatan min Allahi wa rahaba, yanaporomoka, jiwe linatoka bila kusukumwa na mtu, linajichomoa lenyewe, linakuja, linabinduka mpaka chini. Yote hayo ndugu zangu kwa kumhofu Allahu tabaraka wa taala. Ndio kama kwamba Allah anawaambia Bani Israila, walaisa kadhalika qulubukum, lakini roho zenu maskini sio kama hayo mawe, haya haziko sawa na haya mawe ambazo hubadilika. Wamallahu bighafilin amma taamalun, na Allah si mwenye kughafilika kwa yale mnayoyafanya. Bal huwa alimun bihi, bali Allah ni mjuzi wa yote mnayoyafanya. Wasayujazihim alaihi, na atakulipeni kwa hayo ambayo mnayoyafanya. Barakallahu fikum shaykh, jazakumullahu khairan. Naam, kwa hivyo Allah ni mjuzi wa yote mnayoyafanya, na atakulipeni kwa yote ambayo mnayoyafanya. Hiyo ni tafsiri tunaipata ndugu zangu ndani ya kitabu chetu, katika faida ndugu zangu za aya hii ya 74. Naha Allahu ta'ala almu'minina an mithli hali lyahud, Allah jalla jalalu amewakataza waaminifu wasiwi na roho kama roho za Mayahudi. Tumekatazwa ndugu zangu. Allah akasema katika surati al-Hadid aya 16, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah wama nazala min al-haqqi wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl fatala alayhim al-amad, sikiliza hii nafasi, faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Allah anatukataza ndugu zangu, ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusijifananishi na Bani Israila. Allah anasema kwani haujafika wakati kwa wale waliomwamini Allah nyoyo zao ziingiwe na uoga, zinyenyekee katika kumtaja Allah na katika kusikiliza yale aliyoteremka katika haki. Allah akasema wala yakunu, katazo hilo, wala wasiwi kalladhina utul kitaba min qabl, wasiwi kama wale waliopewa kitabu kabla, huko kabla, Mayahudi na Manaswara. Fatala alaihimul amad, walipokaa muda mrefu hawako na mitume miongoni mwao,
faqasat qulubuhum, roho zao ndugu zangu zikawa ngumu, ngumu kushinda hata mawe. Bali ukizifananisha na mawe utakuwa umezidhulumu nafsi hizo. Wakathiru minhum fasiqun, na wengi miongoni mwao ni mafasiki. Na leo ndugu zangu, usishangae, wallahi yuko Muislam anaweza kamaliza mwaka mzima hajadondoa machozi kwa kumwokopa Allah. Sisemi mweye, nazungumza wenyewe wako nje ya msikiti. Sisemi mweye, mwaka mzima macho hayadondoi machozi kwa ajili ya kumhofu Allah, kwa ajili ya kukumbuka uwezo wa Allah, kwa ajili ya kukumbuka neema za Allah. Lakini mara kwa mara hudondoa machozi kwa maisha yake kubadilika. Ongo kweli jamani, shughuli zimekwenda vibaya, unamwona mtu analia machozi, mwanaume mzima yule ambaye alitoka msikitini siku ya Ijumaa anamcheka mwenzake aliyelia kusikia mawaidha. Wewe unalialia kama leo na mke? Sisi tuko ngangari. Haujaguswa nafasi yako. Akiguswa kwenye dunia tayari mtu anadondoa machozi kama mtoto mdogo kwa ajili ya dunia. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ni faida ya kwanza tumeipata. Faida ya pili katika aya hii ni kuhusu vitu ambavyo ni jamaati. Jamaati ndugu zangu ni vitu ambavyo havina uhai tunavyotazama sisi. Mfano wa meza hii haina uhai, mfano wa nyumba haina uhai, yaani ni vitu. Mfano wa mawe hayana uhai, lakini mfano wa miti. Lakini pamoja na hivyo ndugu zangu, vinavyo ungine uhai kwa hali yavyo, kama tutakavyosikia na Allah anathibitisha. Alivyosema Allah, wa minha ma yahabitu, yani katika faida wanatambia, wa minha, miongoni mwa hayo mawe, ile sehemu ya mwisho, Allah tabaraka wa taala alivyosema ndani ya kitabu chake kitukufu, wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah, yako mawe ambaye yanaporomoka kutoka juu. Allah akaweka neno min khashyati Allah, eti hayo mawe yanaporomoka kwa kumuokopa nani? Kumbe mawe na yenyewe anafanyaje jamaa? Kuokopa Mwenyezi. Kwa namna semi anamuokopa Mwenyezi. Mawe na yenyewe anafanyaje? Yanamuokopa, yataokopa bila kuwa na hisia. Lazima iwe na hisia. Bima na hisia ipo, na hali ya kuwa ni vitu ambavyo havina uhai. Subhanallah, mawe watu wa Allah, mawe yanamuokopa Allah. Wa minha ma yahbitu min ra'si aljabali min khashyati Allah, unaliona jua linatoka kwenye chongo kabisa ya mlima, kwenye kichwa cha mlima linakuja linapinduka mpaka chini. Yote hayo min khashyati Allah. Na hapa pana ishara ndugu zangu ya kwamba kumbe na hivi vyenzetu viumbe vyenzetu vinavyohisia. Katika surati Israi aya 44 takriban, Allah tabaraka wa taala anasema, wa in, tumesikia aya, tumechukua sehemu ya katikati, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Ya salam, hakika wa in min shay'in, na hakuna chochote katika viumbe vya Allah, sikiliza vizuri, chochote kile katika viumbe vya Allah, illa yusabbihu bihamdi, isipokuwa kinamsabihi Allah katika kumshukuru. Chochote, viumbe vyote vinamsabihi Allah. Allah akasema walakin la tafqahuna tasbihahum, ni pale tu nyinyi hamsikii tasbihi zao, hamfahamu tasbihi za hivyo viumbe. Wako wengi katika, ziko viumbe vingi ndugu zangu vyenye kumtukuza Allah, viumbe vyote vinamtukuza Allah. Sasa suala ndugu zangu, wewe Muislamu ambao unaacha kumtaja Allah, kwa nini ndugu yangu Muislamu? Kuna nini kati yako na Allah tabaraka wa taala? Wallahi mpaka anasikia Muislamu hasadi, uso wake kuweka chini anakataa, hali ya kuwa viko viumbe tele mamiliardi vinamsujudia nani? Allah tabaraka wa taala. Hakika yeye Allah ni mpole na ni mwingi wa huruma.
tazama hili neno la mwisho, ni mpole na mwingi wa huruma, kwa kuona vile ambavyo havikupewa amri ndiyo vinajihitamu na kuchunga amri za Allah, halafu binadamu aliyepewa amri leo anajiweka pembeni. Hii aya inatuonyesha kwamba hata viumbe vingine vile ambavyo tunaona havina uhai vinamtaja nani? Allah tabaraka wa taala. Akasema al-Imam ar-Razi kadhalika na al-Imam al-Qurtubi walipochukua, kuna baadhi ya wafasiri aya kama vile hizi wakataka kusema kwamba ni majazi. Yaani majazi ni kwamba ni maneno ambayo hayaleti maana halisi ya hilo neno. Ukisema kitu wao wanataka kugeuza. Lakini kuonyesha kwamba hivi vitu sio kama vina hisia, lakini al-Imam Qurtubi pamoja ar-Razi wakasema wala hamna tatizo lolote, maana tukirejea ndani ya Qur'ani tunaupata ushahidi. Fa inna Allah ta'ala yakhluqu fiha hadhihi sifa, kwa kuwa Allah mtukufu huiumba hii sifa ya hisia ndani ya hivyo viumbe ambavyo tunaona kwamba havina nini, havina uhai. Sikiliza Qur'an, Allah anasema inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha man al-insan innahu kana zaluman jahulan. Hisia, ndugu zangu, Allah alichukua amana, amri za Allah na makatazo yake, akayaambia mbingu na ardhi, mko tayari mtatekeleza ili mpate malipo? Mbingu na ardhi, ndugu zangu, na milima vilikataa ili neno fa abaina, kwamba vilikataa. Hamna hisia hapo kweli jamani? Kwamba vinaogopa. Fa abaina an yahmilnaha, vilikataa kubeba huyo mzigo. Wa ashfaqna minha, bali na uoga zaidi, uoga, wallahi uoga. Milima, mbingu na ardhi. Kisha wewe unajifanya una roho ngumu, hutaki kuelekea amri za Allah, hutaki kutekeleza amri za Allah, kuna siku utajuta. Iko siku. Allah tunamwomba atusamehe ndugu zangu na atuhurumie waja wa Allah. Kwa kweli maisha tunayoishi yanashangaza, yanatisha. Milima, mbingu na ardhi zinakataa. Fahamalaha al-insan, mwanadamu akajikubalisha, mimi niko tayari, lakini baada ya kufika duniani nimekuacha. Allah kamsifu kwa sifa mbili, tasfihatul mubalagha, kwenye superiority. Innahu kana dhaluman, sio dhalim, ni dhaluman, mdhulumati wa kupitiliza. Kaidhulumu nafsi yake, kawadhulumu viumbe wenzake, bali kamdhulumu hata yule aliyemuumba Allah tabaraka wa taala. Dhaluman jahulan, sio jahila, jahulan, mjinga ule wa kupitiliza, kwa kukubali yale ambayo hatoyawezi. Aya hizi ndugu zangu zinatuonyesha hisia ndani ya hivi ambavyo tunaona kwamba havina uhai. Subhanallah. Katika aya nyingine, hiyo ni surati Ahzab aya 72. Katika suratu Rahman aya ya 6, Allah anatuambia wanajmu washajaru yasjudan, kwamba nyota, Allahu Akbar, nyota na nyota, ndugu zangu, wanatuambia wana falsafa wenye ilmu ya anga ya kwamba kale kati tunaonaga ni kadogo, ni kubwa kuliko dunia. Nyota ukubwa wake ni kubwa, kale kamoja kubwa kuliko dunia. Allah anatuambia wanajemu washajaru, nyota na miti vyote vinafanyaje? Vinamsujudia Allah. Kisha wewe unakataa kumsujudia Allah, na ndiye maana utaona hukumu kwa dalili nzito za wana wazuoni ya kwamba tariku swala kafir, ni kafiri, kwa dalili zenye sifa mbili, sahihun swarihun, zenye ziko sahihi na ziko wazi, hazingoji mueleze.
faman tarakaha faqad kafara. Yani wazi kabisa. Kwa nini ndugu zangu huyu mwanadamu ashindwe na miti? Ashindwe na miti. Kwa hivyo hizo ni dalili zote ndugu zangu za ashiria ya kwamba hivi ni viumbe ambavyo na vyenyewe vile vile viko na hisia. Bali nakumbuka wakati mmoja kwa tunasoma hadithi ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, zama za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimbari yake ya mwanzo huko ilikuwa imetengenezwa katika kigogo cha tende, na ndiye maana wanasema wanawazuna walikuwa wanasimama na fimbo juu ya kuyumba yumba, kwa hivyo wanajisaidiza kwa ile nini, kwa ile fimbo. Leo watu wa bid'a, watu wa bid'a ndio wameishikilia mpaka leo na ile fimbo. Watu wa bid'a, watu wenye kuleta vurugu duniani, ndio analeta vurugu katika umma wa Kiislamu. Watu wa bid'a hawa tutoacha kuwasema, hatutoacha kabisa, lazima tuwaseme kabisa. Tu anamkosoa Allah Sheikh, kuna wenye alisahau wanaongeza wao mambo ambayo Allah hakuona kwamba ni ibada, wao wanayaona kwamba ni ibada. Kweli binadamu sio mada yetu. Naam, kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mimbari ya gogo la tende, ana yumba yumba. Maswahaba kwa kumpenda Mtume wakamtengenezea mimbari mingine nzuri, kile kigogo cha tende wakakiweka nje ya msikiti. Ijumaa Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anaingia msikitini kuwasalisha Waislam, kuwahutubia Waislam, walisikia sauti kama ya mtoto mchanga inatoka nje ya msikiti. Sauti inalia kwa majonzi na huzuni, watu wanatazama hawaoni kitu, lakini wanasikia sauti. Walivyokwenda, nabii mwenyewe alivyokwenda akutana ni kile kigogo cha tende kinalia, kinalia kama mtoto kinalia. Maswahaba wanashangaa. Mtume akakituliza, akakituliza, akakiambia, kwani hauridhii kuwa miongoni mwa mitende ya peponi? Kikakubali kuridhia na ndo kutulia. Maswahaba anamuuliza Rasulullah, kuna nini hapa? Mtume anamwambia inalia, hili gogo la tende linalia kwa sababu ya kunikosa mimi, nilikuwa linaridhika kila ninapolikanyaga linafurahi. Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha. Umeumbwa ewe Nabii Muhammad ukitengwa mbali na kila aibu. Utawaza wakati wa kuumbwa ulikuwa unamwambia Allah, niumbe hivi, niumbe hivi, niumbe hivi. Sallallahu alayka ya Rasulullah. Gogo la tende linadondoa machozi. Hapa ina ishara ya kuonyesha hisia ndugu zangu. Bali katika hadithi imepokea Imamu Muslim ambayo ni sahihi, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza, inni la aarifu hajaran bi Makka, hakika mimi nafahamu jiwe katika mji wa Makka. Kana yusallimu alayya qabla an ub'ath, lilikuwa likinitolea salamu kabla sijapewa utume. Jiwe, yani mtume akipita anasikia assalamu alaykum ya nabiy Allah, mtume anashtuka, anatafuta kulia na kusoto, sauti anaenda kutokea ndani ya jiwe kabla hajapewa utume. Lakini mawe yameshajua kwamba huyu ni nabii wa Allah tabaraka wa taala. Yani mtume kuwakasia maswahaba akawaambiaje, wa inni la aarifuhu alana, kwamba mimi mpaka hivi sasa bado hilo jiwe ninalijua. Yani tunaweza tukenda Maka ndakuonesheni, ndio hivi jamaa yangu huyu bwana, nikipita ananitolea nini salamu. Yote hayo ndugu zangu yanaonyesha ishara ya hisia kwamba hivi viumbe vinayo hisia. Ndiye maana Allah tabaraka wa taala akasema kwamba mawe yanatoka juu ya mlima yanaporomoka, min khashyati llahi, kwa kumuokopa Allahu tabaraka wa taala.
Ndiyo ndugu zangu Waislamu, hizo ilikuwa ni faida ambazo tunazozipata kutoa katika hii aya ya 74. Na ndio akasema wataalamu ya kwamba arba'un min ash-shaqaa, mambo mane ni katika dalili za kuangamia. Mambo mane, watu wa hikima wanasema ni katika dalili za kuangamia, na wengine wanasema ni maneno ya Anas ibn Malik, ni katika dalili za kuangamia. Jambo la kwanza, jumudul ayn, kuwa na ukavu wa macho, yani macho hayadondoi machozi, min khashyatillah, ni dalili ya kuangamia, sio dalili nzuri. La wallah, Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alikuwa mara kwa mara utamkuta machozi yanatiririka, sio kwa ajili ya dunia wajua Allah, hapana. Alikuwa akienda kwenye sijida, unawaza ardhi panataka kugeuka matope. Mama mmoja akaenda kumtembelea mmoja katika Salafuna Swale, ikabidi amkaribishe sehemu ya muswalla wa mme wake. E bwana, karibu kwanza pale, ningaliki naandaa nyumba huku. Yule mama alipofika ile sehemu, fasi kwenye mme anasalia, mme wa rafiki yake akaona pameroana, akamwita mzaka, ambe wewe ulikuwa wapi? Haukuchunga fasi ya mme wako anasalia? Haukupachunga vizuri? Ona watoto wamepafanyia haja ndogo. Yule mama akaambia, la wallah, hakuna mtoto amefika hapo, hayo ni machozi ya mme wangu. Machozi paka msala unaroana, aina na tuko wapi sisi ndugu zangu? Tuko wapi sisi? Yaani mtu unangoja kulia mpaka uguswe. Allah ana uwezo wa kukuliza, alimliza mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah, mbora wa viumbe, mwanaye Ibrahim, mtoto mwanaume pekee aliyekuwa na baki naye, alifia mikono ya mtume. Unasikia hilo jambo? Machozi yanamtiririka mtume, mpaka sahaba yuko pembeni anamwambia, ya Rasulullah, atabki waqad nahaitana anil buka, unalia na wewe ulitukataza kulia? Mtume akamwambia, sio hayo, innal aina lata innal qalba la yahzan, nafsi huwa inahuzunika, roho huwa inahuzunika, wal aina latadma, na macho yanadondoa machozi, kuonyesha mtume machozi yanamteremka. Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, machozi. We Allah anza kushindwa kuuliza kweli? Ndiye maana ndugu zangu, tumsogelee Allah kwa faida yetu. Usingoji vipigo vyake, utalia mpaka ifikie mtu unatamani kifo, na wallahi unakunywa na sumu, kifo kinakukataa. Kama kwamba Allah anakuambia, falyawma nunajjika bibadanika itakuna liman khalfaka aya, kama alivyomwambia Firaun, baada ya kufa leo mwili wako tutauhifadhi. Na wewe unaweza ukaa unaomba kifo, kifo kinakukataa. Kwa hivyo katika dalili za kuangamia, macho makavu yasiyodondoa machozi kwa ajili ya Allah. Na hii ukavu wa macho ni kutokana na makundi tunayozoea. Haiwezekani mtu amezoea makundi ya vichekesho eti atapata hii zawadi ya kudondoa machozi kwa ajili ya Allah, mustahili. Mmekaa mligala, watu wanazungumza historia za vichekesho, masimu wanatumiana vitu vya kuchekesha, hawezi kufikia hii neema, hamna. Ndiyo maana ndugu zangu, tizama ni kina nani mtasahibiana, tizama ni kina nani mtashirikiana. Alama ya pili ya kuangamia, kaswatul qalb, ukavu, ugumu, ususuavu wa roho, roho ngumu. Roho ngumu ndugu zangu, nasikiliza mawaidha, watu wanalia, wewe unawatazama tu. Mimi nishangaa wala mara mimi simetiko nalia. Eti anashangaa, kuna siku utalia shekhe, iko siku utalia. Allah tunamwomba atusamee, Allah tunakuomba utuhurumie ya rabbal alamin. Ugumu wa roho, hata anaambiwa maneno ya Allah hayana nafasi. Dalili ya tatu ya kuangamia, watulul amal, kuwa na mipango mirefu.
mipango mirefu. Vision 2050. Vision 2050. Tunapangilia lazima Muislamu uwe mwana unamtiza mashaka. Vision 2050. Vision 2050. Mtazamo paka kwenye 2050 huko. Ndio kwenye tunarudilia sisi. Tulul amal. Anakupangia mambo paka unashangaa. Hatukataza siku kupanga mipangilio yetu. Lakini Muislamu sendi mbali pa ukapitili za wallahi. 2050. Wewe utakuwa bado ungaliki wangu. Inshallah. Takuwa bado tupo. Inshallah. Yaani inshallah naikaza kuonesha kwamba bado tu atakuwa yupo shekhe. Cha kumtia uoga bwana. Ama sio tuatia uoga, bado tupo. Mimi nimetoka hospitali nimefanya examen general. Siumwi, mwili mzima uko safi. Naishi kwa kula kwa regime. Nimepangiwa na daktari. Ndio unaanza mimi nakula ovyo ovyo kama mweye. Unamtazama. Sawa ndugu yangu. Sawa bwana. Ona sawa kwamba daktari aliyekuwa wa kwanza Ufaransa kutibu kansa alikufa na ugonjwa wa kansa. Daktari wa kwanza Ufaransa kutibu kanseri. Ilikuwa miaka ya 90 na ngapi huko niko nafuatilia. Alikufa na ugonjwa wa kansa. Na yeye ndio daktari specialist wa kanseri. Dawa zote ziko chini ya kitanda chake. Kansa ndio ilimuua. Allah anajitangaza Jalla Jalaluhu Azza wa Jalla. Anajitangaza. Allahu Akbar. Kwa ndugu zangu twende taratibu. Alama ya mwisho katika alama ya nne, walhirsu ala dunia. Katika alama za kuangamia kuwa na pupa ya dunia. Pupa ya dunia. Pupa ya dunia. Yaani mtu ni wa mwisho kwenda kulala, ni wa kwanza kuamka kwa ajili ya dunia. Analala saa 8 ya usiku. Saa 9 usiku yuko barabarani. Hakuna kulala. Lazima tukomae. Toto wa mjini. Na spidi zako zote na jitihada zako zote hautopata zaidi ya kile shenyala alifanyaje? Alikuandikia. Hatu haimaanishi ya kwamba usifanyi sababu, lakini sisi tunafanya sababu bila kutegemea sababu, bali tunamtegemea musabibu al-asbab, mwenye kufanya sababu zisababike. Hizo ni faida tunazipata katika hii aya ya 74. Tunakwenda aya ya 75. Wakati unatuacha. Aya 75, Allah tabaraka wa taala anasema, afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Kwenye tafsiri ndugu zangu, Allah anawaambia Waislamu, ya Rabbi, afatarjuna ayyuhal mu'minun, hivi mnataraji enyi waaminifu, anawaambia masahaba wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, hivi mnataraji enyi waaminifu, baada an alimtu haqi an alimtum haqiqata alil yahud, baada kujua uhakika wa hali ya Mayahudi. Sio hayo tu, baada ya kujua uhakika wa hali ya Mayahudi, wa inadahum, na baada ya kujua ugararizi wao, upinzani wao, hivi mnataraji an yu'minu, kwamba eti wataamini? Mnategemea eti wataamini? Wayastajibu lakum, na wataitikia wito wenu wa kukubali Uislamu? Mnategemea hicho kitu? Sikia hizo roho ndugu zangu, namna vile Allah anavyozungumza. Yaani anawaambia Waislamu, mnategemea hawa kweli wataamini hawa baada ya kujua hali zao? Wa qad kana jama'atun min ulama'ihim yasma'una kalam Allah
يسمعون كلام الله المنزل عليهم في التوراة ناليقوا ولقوا كندي لو نوزوني كتكهما بني إسرائيل يسمعون كلام الله ونسكي منن يا الله ونسوم منن يا الله المنزل عليهم في التوراة يليو وترمكيا ينفتكان ndani ya Taurati wanaisoma usiku na mchana, lakini matokeo badala ya kuamini, thumma yughayiruna alfadhaha wa maaniha, kisha wanageuza matamshi yake na maana yake. Ndio naiona Biblia leo visidi hivyo leo. Pakipita miaka 10 wanatoa nyingine Biblia mpya. Eti wamefanyia uchunguzi. Wamefanyia uchunguzi. Wamefanyia uchunguzi aje tena? Kuna mambo ambayo eti wamekosoa, kuna yenye ameongeza na wengine wamepunguza katika kitu kinaitwa tini maneno ya nani? Kweli? Lakini wenzetu dini ya batili ni batili tu. Batili kabisa. Qur'ani subutu. Na ndiye maana watu wote wa batili kwenye Qur'ani wanaangukia kuwa. Haupiti. Haupiti kabisa. Haupiti. Kwa kugeuza matamshi yake. Vijana mmoja nimesoma kwenye kitabu katika nchi ya Misri. Yaani kuna watu wanafanya mchezo na dini. Eti yeye ni imamu iko na rafiki yake sio Muislamu. Sasa yule Muislamu yule Mkristo lakini Mwarabu anaelewa Kiarabu. Kaambia sasa Qur'ani kwa. Kwani hata ukigeuza sasa kitu kadogo. Lakini ukaweka neno la maana ile ile. Si sawa sawa yote ni Qur'ani. Mwingine akamwambia, hiyo sio Qur'ani. Sio Qur'ani. Ni nini hiyo itaitwa tafsiri ya Qur'ani? Kaambia ukigeuza hivyo, ukisali hamtosali, hatusali. Hapo vijana tukiche mchezo mdini, akaja yeye ndio imamu akamwambia mwanzo bakia nje utanisikia huko. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aital insana yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Yakatoa nas ambaye ni watu, akaweka insan ambaye na yeye vile vile ni watu wale wale huko nyuma. Subhanallah, akarudi tena akaweka tena insan. Subhanallah, iliyopiga subhanallah ya tatu ule mkirusi kule nje akakimbia. Wasijikona kama ndio nimemwambia hivi vitu akataka kunikamata. Alikimbia kule nje shehe. Hatusali mpaka utusomee original Qur'an aliyoteremka nayo malaika Jibril. Tena hakuna ujanja. Na ndiye maana haipendezi Muislamu kuwa na tafsiri Kifaransa tupako misafu midogo. Kifaransa tu hamna asili ya hamna tafsiri, hamna Qur'ani ya Kiarabu. Haipendezi. Lazima Qur'ani iwe hapo. Sio na tafsiri. Qur'ani iko hapa, tafsiri hapa. Ukigeuza tunakukamatia. Tunarudi kwenye original. Mbona wewe umeweka hivi na hapa iko hivi? Utashikwa. Utashikwa. Kwa hivyo hakuna ujanja. Thumma yughayiruna alfadhaha wa maaniha min ba'di fahmihim laha wa ma'rifatihim biha. Kisha wao Mayahudi hiyo Taurati iliyoteremkia wanageuza matamshi yake na wanageuza na maana yake baada ya kuifahamu na kuielewa. Wahum ya'lamuna 'izama jarimatihim, na huku wanajua uzito wa dhambi wanayoifanya, lakini wanageuza tu kitabu cha Allah wanageuza. Mayahudi hapo ndio na Biblia leo, hata manaswara inawashinda, wanashindwa namna wataishikaje. Naam, Yesu ni nani? Ni Mungu mkuu na mwokozi. Andiko hili, Yesu ni nani? Ni mwana kondoo. Ule Mungu mkuu na mwokozi ameshakuwa tena katoto ka kondoo, si hata kondoo lukubwa katoto she mkirindo gondo mwaga ziwinhama. Astaghfirullah, ndio Mungu mkuu huyo.
Amen. Yesu. Ha, Yesu ni nani? Tumesikia ameshakuwa kondoo. Wanakambia Yesu ni mchungaji. Sasa mimi nilikuwa naanza mchungaji ndio akachunga nini? Sasa huyu kondoo keshageuka nani? Mchungaji. Hapo andiko hapo. Yesu ni nani? Yesu ni njia. Aha. Mimi niliwaza mchungaji ndio ataonyesha njia. Kumbe huyo huyo mchungaji yeye mwenyewe ni nini? Sasa mwa atatuonyesha njia ni nani? Yaani maneno malahum bihi min ilmin illa tibaa dhann. Hawana ujuzi, wanafuata wanadhania tu. Nini kugeuza geuza? Kitabu cha Allah hakuna hicho kitu. Hakuna hicho kitu ndugu zangu. Na huu ni muujiza unaonyesha kitabu cha Allah. Sababu nuzuli ya hii aya ndugu zangu, katika mji wa Madina Munawara, maswahaba wa Madina al-Ansar walikuwa wanaishi majirani na Mayahudi, majirani zao, mpaka wengine nafikia walichangia ziwa. Ulivyokuja Uislamu wakawa na hamu, wanatamani Mayahudi waslimu, maana ukimpenda mdugu yako unamtakia na yeye kheri mfikie ambao uko nayo wenyewe. Mishapata neema Uislamu, wanawatakia na wenyewe waipate hiyo neema. Ndo Allah kawaambia, mwe mnataraji eti hao wataslimu? Hawa roho zao zishageuka, roho zao zishakuwa mbali kabisa, roho zao ni ngumu. Allah kaiteremsha hii aya, na ndiye maana Allah akasema katika surati Al-Maida takriban aya 13 kama sikusahau, fabima nakhdhihim mithaqahum, kwa kuvunja kwao ahadi, la'annahum, Allah anasema tukawalani, waja'alna qulubahum qasiya, tukazifanya roho zao kuwa ngumu. Unasikia ndugu zangu, fata vizuri aya. Kwanza walivunja ahadi ya Allah, ndo wakapata laana ya Allah, na ndo Allah kwa kuvunja ahadi akazifanya roho zao kuwa ngumu. Yaani maasi tunayoyafanya yana matokeo. Kila siku nafanya madhambi, Mtume anasema ninapigwa doa leusi mpaka roho inageuka nyeusi. Ikifikia hali kama vile hiyo, umekwenda na maji. Allah tunamwomba tuhifadhi ndugu zangu Waislamu. Abul Aliya ni mmoja katika wafasiri katika hii aya ya 75, akasema hao bani Israil amadu ila ma anzala Allah fi kitabihim, walielekea walifanya kima kusudi kwenye kitabu cha Allah ambacho ni Taurat, min naati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa makusudi wakavuta alama na sifa za mtume ndani ya kitabu chao. Wajaribu kule wanavuta ili Uislamu usionekane ndani ya Biblia, ili mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sifa zake zisionekane ndani ya Biblia. Lakini pamoja na hivyo zimo tu, msiniombe andiko, lakini zimo tu, ila msiniombe andiko eti eh? Sinaambi tupe andiko, wako ndugu zetu wafuata watakupa andiko shekhe, utashangaa mbibilia, utashangaa. Ibn Wahbi yeye akasema ni mmoja katika wafasiri katika hii aya kwamba ni Taurat, at-tauratu allati anzalaha Allahu alaihim, ni ile Taurati ambayo Allah aliwateremshia wa Mayahudi. Yuharifunaha, wakaigeuza. Yajaluna alhalala fiha haraman, wakaigeuza Taurati wakafanya mambo ya halal wakayageuza kuwa ni nini? Ya haram. Walharama, na mambo ya haram fiha halalan, na ya haram wakayageuza kuwa ni halal. Bani Israili, kuna mambo ni halali wao wakageuza kuwa ni nini? Haram. Mfano taadudu zawjat, kuoa mke zaidi ya mmoja, halali haram? Halali, ni ruhusa, sio amri, sawa jamani, lakini halali. Ila wao wakasemaje? Ai, makosa.
limeandikwa ptere, ndio hivyo tu. Na unapangiwa na masheria ya ajabu sana. Tunaambia mtakufa sana mweye. Wakaharamisha na talaka. Mkishaoana eti mmefunga pingu za maisha haifunguki. Kuna fasi inafika binakale, si inakuaga. Nimeshindikana kabisa. Mpaka wao ikafikia fasi wakaweka neno, luneno, wakaluita divorce. Si ndio ile talaka? Kwa nini kwa miharamisha? Unaona mambo haya? Vitu ambavyo ni halali wao wanavigeuza haramu. Bali na vya haramu wanavigeuza halali. Pombe. Usinywi sana. Unaweza kunywa chupa moja. Chupa moja au mbili sasa. Ndio jamaa na Teresa anapiga. Wameshamruhusu. والحق فيها باطلا والباطل فيها حقا na wanaigeuza wameigeuza ndio vitabu vyao haki kuwa ndio batila na batil kuwa ndio haki wallahi hawa jamaa katika vitabu vyao tungetoa mifano mingi lakini muda hautukubali na umetubakilia aya moja katika tartibu aya ya 76 kauli ya Allah nasema wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khala ba'dhum ila ba'd qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum liyuhajjukum bihi 'inda rabbikum afala taqilun kwenye tafsiri Allah anatuambia min tanaqudati alyahud katika migongano yao hao mayahudi wa makrihim na ujanja wao annahum idha laqiya ba'dhumul mu'minin baadhi yao wakikutana na waaminifu i'tarafu lahum bisidqi nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakikutana na waislamu wanaambia man Muhammad ni mtume wa haki mayahudi yao paka masoba wanashangaa Muhammad ni mtume wa haki. Sio hayo tu, wasihati risalatihi. Na ukweli wa utume wake. Kwamba Muhammad ni mtume na ukweli wa utume wake. Mayahudi ndio wanawaambia Waislamu. Wa huwa ma tashhadu lahu Taurah. Na hayo ndio yanayoshuhudiwa na Taurati. Taurati inathibitisha utume wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini ona sura zao sasa. Walakin hina yakhlu alyahud ba'dhum bi ba'd wanapokutana sawa wao kwa wao mayahudi yatalawamuna fi ma bainahum wanaanza kulaumiana. Kwa nini? Bisababi hadhihi al-i'tirafat. Wale ambao walisema ati mtume ni mtume wa kweli na Uislamu ni dini ya haki, mliwaambia nini? Hamuoni kwamba watakuwa sasa wanatuhoji wanasema mbona miongoni mwenu pako wenyewe wanasema kwamba Muhammad ni mtume wa kweli, wanalaumiana wao kwa wao. Bima fataha Allahu alaykum. Wao kwa wao wanalaumiana. Bisababi hadhihi al-i'tirafat. Kwa sababu ya huku kukiri kwao. Kwa nini? Lianna almuslimina wanaambizana wenyewe kwa wenyewe kwa waislamu yuqimuna alaihim biha alhujja watawasimamishia hujja. Hujja gani? Eh bana, mwe mnasema kama Uislamu sio wa kweli. Mbona jana tulikuwa na fulani na fulani ni miongoni mwenu tena ni wanawazuoni walituambia wazi kwamba Muhammad ameandikwa ndani ya Taurati na Uislamu ni dini ya haki. Mbona alituambia? Sasa wanalaumiana, kwa nini mliwaambia msirudi tena kuwaambia bana? Yaani wafiche hayo maneno. Ya subhanallah. Fima sadara anhum min al-i'tirafi bisidqi an-nubuwa. Yaani wanalaumiana kwa sababu Waislamu watasimamishia hoja kwa yale ambayo yanatoka kwao katika kukiri ukweli wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kata kumalizia darasa letu kwenye ukurasa wetu wametupa faida tatu tunazipurua min fawaidil ayat. Katika faida za aya
anna ba'da qulubi al-ibad, kwamba baadhi ya roho za viumbe ashaddu qaswatin min al-hijarati sulba, ni ngumu kuliko hata jiwe lile ngumu zaidi. Jumawe na yenyewe anashindana ugumu, lakini kuna roho ambazo ni ngumu kuliko hata yale mawe magumu zaidi. Subhanallah, min al-hijara, kushinda hata yale mawe magumu zaidi. Fala talinu li mawidha, hizo roho haziwezi kulainika kwa mawaidha. Wala tariqu li dhikra, wala haziwezi kuregea kwa ukumbusho, zilainike kwa kuyasikia maneno ya Allah tabarak wa taala. Allah tukinge na roho kama vile hizo, ndugu zangu Waislamu. Faida ya pili, anna dalaila wal bayinat, kwamba dalili na ubainifu uliokuwa wazi na miujiza, wa in azumat, japo hiyo mikubwa yaje, la tanfa'u in lam yakunil qalbu mustaqiman khashian lillah, miujiza haiwezi kumfaa yoyote yule maadama roho yake haijawa mustaqima, haijanyoka wala haijamuokopa Allah. Ndio unaona watu wameona maiti inaamka inasema, lakini mtu anabakia pale pale tu. Hebu fikiria hilo jambo, ndugu zangu Waislamu. Faida ya mwisho, kashafatil ayatu haqiqata man tawat alayhi anfusul yahud, kwamba hizi aya ambazo tumezipitia zimeweka wazi uhakika wa yale ambayo yamebebwa na roho za Mayahudi, yamefichwa ndani ya roho za Mayahudi, yamejificha ndani ya roho za Mayahudi. Haithu tawarasa utawarathu arruuba arruuna, kwa kuwa kiasi ambacho wamerithi ujinga ambao waliowatangulia waliokuwa nao, walhidaa na ujanja, watalaub bidini, na kufanya mchezo na dini. Sifa tatu: ujinga, ujanja na kufanya mchezo na dini. Hizi ni katika sifa mbaya za Mayahudi. Tumekatazwa sisi Waislamu kuwa hivyo. Leo tutasimamia hapa, kesho wiki kesho insha Allah tutaendelea aya ya 77, tutaanza ukurasa mwingine bimashiati llahi tabaraka wa taala. Subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam.